Bwana, kuna mama huyo mapenzi yalimzidi, kakutana na bwana, kakutana naye baa, wakachukuzana na yule bwana. Bibi yule hakuaga hata kwao, wakaondoka kaenda kuanzisha maisha na yule bwana. Wamekwenda wameanzisha maisha huko, anatafutwa maana aliacha watoto wake wadogo. Yaani watoto aliwaacha, alikuwa hataki hata kurudi nyuma kuangalia watoto wake. Kaenda kaishi huko, nakwambia penzi lilikuwa limemkolea, mapenzi yamemnogea, akasahau na wanae akawa hawataki. Akajisemea mwenyewe, nilikuwa nikikutana na mtu ninayemjua akinieleza habari za watoto wangu nilikuwa sitaki. Yaani naomba, alikuwa anawakimbia watu wakimuuliza kuhusu habari za watoto wake. Kwa sababu alikuwa anaishi Dar es Salaam hii, kwa hiyo aliondoka nyumbani kwao akaenda kwa huyo mwanaume, akaacha watoto wake. Sasa kafika huko kwa huyo mwanaume, akapata na maradhi, akaanza kuumwa. Lakini pamoja na yote mwanaume akawa anamtesa, anampiga na nini, basi ikawa vituko juu ya vituko. Sasa anaumwa, hali yake ikawa mbaya. Mwisho wa siku akapiga simu akarudi hapo kwao, lakini akiwa ndio mgonjwa kama unavyomuona. Japo sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo akawa amerudi, amefika hapo kwa ndugu zake, afanyeje sasa, pa kwenda hana. Hata watoto wake hivyo tangu amerudi unamwona hapo, hata watoto wake hajawaona kwa sababu watoto wake walichukuliwa, mmoja alichukuliwa na mwalimu wake, mmoja akawa amechukuliwa na mtu mwingine kwa ajili ya kusaidiwa tu kwa ajili ya watoto kusomeshwa. Wakati mama yao yupo, lakini mama yao mwenyewe ndio huyo alikuwa ameenda kuanzisha maisha mengine na mwanaume. Akamuona mwanaume ni bora kuliko watoto wake. Hata yeye mwenyewe anadai kilichompata hajui, yani kitu gani ambacho kimetokea mpaka akakimbia watoto wake akaenda kukaa na huyo mwanaume. Lakini pia ndugu zake walizungumza kutokana na tukio hilo la ndugu yao kuondoka. Alipotea katika mazingira kilevi. Alikutana na mwanamume, lakini kipindi yeye aliwakashalewa. Mwanamume ndo kamchukua kaondoka naye. Ndio akaenda kuishi naye. Kwa hatua ya mwisho tulimtafuta na kuja kumtafuta mpaka Mganzila, mochuari wapi, tukamuona. Lakini mwisho wa siku akarudi mwenyewe nyumbani baada ya kuletwa na shemeji yake. Katika hali ilivyokuwa ngumu baada ya kuwa mgonjwa, alikuwa anamnyanyasa, mara mshike visu, amtupie dawa, amfichie dawa, asimpe dawa kumeza. Hapo ni muda gani tangu yeye aondoke mnamtafuta? Sasa hivi inafika na karibia miezi 6, miezi 7, miezi 8. Aliacha watoto. Watoto ngapi? Watoto 2. Sema aliondoka sio kwa akili yake. Aliondoka kwa sababu akili ya pombe. Hatukujua kabisa kwa anaishi wapi. Ndio maana tukafikia hatua ya kumtafuta Mganzila, mochuari, tukatoka tukaenda Mwimbili, sehemu zote tulifika. Lakini mwisho wa siku alivyokuwa mbaya ndio akaamua kurudia nyumbani. Lakini nyumbani yake karudishwa kipindi hali yake mbaya, anaumwa, tulimoje mwenyewe. Lakini katika kumoje amesema vipi, alikuwa anamshikia kisu, mara anatupa dawa, anaficha dawa. Familia hapa nyumbani alipofika tu akaongea chochote zaidi ya kulia, na sisi tulishindwa kumfukuza kutokana na hali yake. Tukampokea, tukamwa akae nyumbani. Ndio tumemhudumia mpaka sasa hivi. Sasa hivi anaendeleaje? Mungu anamsaidia. Watoto walikuwa wapi katika kipindi chote hicho ambacho mama alikuwa? Walikuwa hapa. Sema kutoka dada yake wana watoto, na dada yake naye alipata matatizo. Mjumbe wameshirikiana watu wote kukaa kusema nini, akatokea dada mmoja akamchukua mtoto mmoja akaenda kuishi naye. Mmoja akapelekwa mission. Mjumbe tukafanya mipango yote pamoja na mtu wangu. Ndio mtoto mmoja akachukuliwa anaishi naye. Mmoja kwa mission. Baba watoto? Baba watoto. Kila mtoto ana babake. Kwa alikuwa analia mwenyewe tu hapo. Alikuwa analia mwenyewe, na akitoka huko sometime wanaenda kwa mjumbe, alikuwa anakaa nao. Na maisha yake ilikuwa ya kudandadanda tu, kufua, kudeki, mara soya, ambapo kachote maji sio nini. Lakini watoto wake mara nyingi anapeleka kwa mjumbe au analeta kwa dada yake. Alivorudi tu tulishindwa kumuuliza kutoka na hali yake. Ndio tukaamua kumchukua, kumpokea, kaa, fanya mambo yako. Nashukuru kwa kuja mtaani kwetu. Ndio. Hii kama sisi kweli, mimi nakunywa pombe walevi, lakini inauma.
Huyu Mama Johnson namfahamu vizuri. Alikuwa kama mimi. Watoto tuliozaa ambaye hawaelewi kina mababa. Lakini dada alikuwa anapambana kweli kweli. Lakini hatujui kilichomsibu. Mpaka akaondoka. Mpaka watu wametafuta. Wameenda hadi mochwari. Mloganzila kumtafuta. Wamesema kulikuwa na maiti tumeikuta kule. Labda ndio yeye. Wamepambana sana. Ukakaongea naye ile imeuma kila mtu. Dada mbona alikuwa sio kawaida yake? Wote tulivyosikia imetu. Na ndio maana juzi kuna kaka mmoja mfupi kapiga picha akiwa Tabata akatuletea. Akasema huyu mnamjua? Ndio, si tunamjua. Kasema nani? Mama Johnson. Mbona hivi? Kasema ana kaka mmoja wanakaa Tabata. Anamtesa sana. Andikeni hizi namba. Simu imeandikwa kwangu namba. Ila kwa kweli pale tumeambiwa kama kwenye ulevi hatujamtafuta. Ndio juzi wanatuletea kwenye pikipiki. Kwa hiyo hawa kwanza tuwashukuru sana. Wenye nyumba hapa wamempokea. Mchaga mwenzao lakini hamjui Mchaga huu kaletwa na nani. Lakini kwa moyo wao wa huruma wamempokea. Watu nendeni kwa mjumbe, mnapokea mzigo. Sijui nini. Wakasema huyu alikaa hapa tunampokea. Mwingine anaendelea. Kwa sababu ndugu zetu mnafuatizia. Kwanza tunawashukuru sana. Huwezi ukaacha familia yako, lakini Mama Johnson kwa kweli msaidieni. Tena mimi ndio mwenye juzi nimepambana na form 1 leo waliofungua ndio leo kaenda. Lakini naelewa. Uliwache mtoto wako? Simwache. Nimeenda serikali ya mitaa. 1, 2, 3 wamenielewa. Wamenisaidia. Mwanangu anasoma Mabibu, Angel. Nimejielezea ukweli wangu. Lakini Mama Johnson kama mimi. Ila sijui nini dada huyu. Alafu ni mtoto sana. Yaani ni mwanangu niseme. Aliondoka yeye mwenyewe kama yeye akugombana na mtu na alipokwenda alikujua, ila lakini tulipata habari kwamba yuko Buguruni. Ila Buguruni kwenyewe ndo analipokuwa anakaa sisi tukupajui ni sehemu gani. Baada ya siku yani Jumapili iliyopita. Ndio yani mpaka wiki Jumapili ya juzi ilitimiza wiki. Kwa hiyo alikuja ndo hali yake tumempokea kwa sababu ni mtoto aliishi naye siku nyingi yani nyumbani. Na watoto wake walikokuwa hapa nadhani walipata msaada ulichukuliwa na wazamini. Ndio tuko naye mpaka sasa hivi. Na mjumbe wa eneo pia amezungumza ambaye yeye ndio aliweza kuwasaidia hao watoto. Kama hivyo mmoja kumkutanisha na mwalimu wake kumwambia mwalimu kama anaweza kumsaidia huyo mtoto msaidie na nini. Mimi naitwa Makisa. Mimi wale nimewajua wale watoto wamenizoea, yule dada anakujaga ananifulia, ananipigia deki, ndio kwa nimewazoea watoto wake. Wanakuja pale wanakula. Sasa siku niloambiwa wamepotea. Nikaja hapa, nikaangalia mazingira hapa nafikiri mwenyewe umeao. Sikuelewa. Nikamtafuta mwalimu mmoja akamchukua yule mtoto mmoja wa kike. Kaondoka naye. Na huyu mtoto wa kiume naye nikatafuta yuko kuna masista. Wakaja wakamchukua, yupo shule. Kwa hiyo nikaja hapa nikaongea nao wakanikubalia, nikamchukua yule mtoto wa kike. Kuna mwalimu aliniambia mlete, mimi nitaishi naye. Tukaja naye mpaka hapa, tukaenda serikali ya mtaa, tukapata karatasi. Yule mtoto wa kiume naye yupo shule, yuko darasa la 2. Na juzi mama mtu alivorudi tulikuja na yule mwalimu. Tukamwangalia hali yake, tukamuuliza unamtaka mtoto wako? Akasema hapana. Na yule mwalimu kasema mimi mtoto sitompa. Labda aje kumwangalia mama yake aondoke, lakini sitomwachia. Sababu mtoto yuko vizuri, hajambo. Kwa hiyo sitomwachia mtoto. Kwa hiyo mwalimu yule akaondoka, akamuonesha tu picha ya mtoto wake. Umemwona mtoto wako huyu? Kapendeza. Yaani yule dada sijui kakumbwa na nini. Yaani mimi mpaka leo sielewi. Sababu alikuwa akikaa lazima akafue nguo aje awape watoto wake kula. Anakushia vyombo aje awape watoto wake kula. Sasa huyo bwana sijui yaani mimi mpaka leo sielewi. Sijui kitu gani, na alikuwa anamtesa huko Buguruni, si Buguruni Machimbo huko. Ndio alikuwa anakaa. Kumpiga ni kumpiga. Ndio kamrudisha hapo, kampa mtu kamrudisha hapo. Hali yake tabani. Maana mimi kwanza alivoniona tu akaanza kulia. Analia, nikamuuliza unalia nini? Anasema nalia tu. Leo nikuta siwezi kuamini. Hapo Buguruni watu wanakutafuta. Kuna siku kakutana na mtu anamjua, kamshika kamwambia wewe watoto wako wanateseka, nasikia akakimbia.
Na juzi kasema kweli huyo mtu nilikutana naye, lakini mimi sijui kitu gani kilichonikumba mpaka nikaa sikumbuki tena watoto wangu. Hajawaona na ataletewa waone, lakini hakuna, mimi mwenyewe binafsi nilofanya huo mpango sitokubali watoto wake awachukue. Wakae ila tu wamjue mama yao yuko wapi. Basi. Naendelea vizuri kidogo. Nilikuwa Buguruni kwa Mnyamani. Buguruni huko kwa nani? Na kama mmoja alikuja huko mimi akanichukua. Hata sikujua ananipeleka wapi. Ukakaa kwa muda gani? Nikaa miaka miwili. Nilikuwa naambia tuone kaangalia watoto wangu atake, ananishikia silaha. Mimi mwenyewe nilikuwa hata nikiambiwa kuhusu watoto nikikutana na watu wa huko. Yaani sitaki kusikia hata swala la watoto kabisa. Ulikuwa kutana na watu wa huko? Nilikuwa napiga kelele watu wanakuja. Wakija wanakusaidia? Yaani kwanza nilimwambia, kwanza siku akaniambia nimeenda nimemkuta dada yako, nimewaona watoto Johnson mpaka nimemnulia juice. Kumbe uongo, hata hakuja huko. Sasa ule mwezi wa 8 nilipoanza kuumwa ndo nikashindwa kabisa kuja. Yaani nilianza kuumwa homa, mimi nikaenda kapima malaria, wakanipa dawa za UTI na malaria nikatumia. Nilivyotumia zile dawa naona bado naumwa tu, tena nazidi kuumwa. Viungo vinavunjika, miguu siwezi kutembea. Kaumwa ile Christmas yote niko kitandani nimelala. Nikakutana na kaka mmoja anaitwa Abeli, anakujaga hapa nyumbani. Nilikwenda hospitali asubuhi. Akanambia ngoja nikupe namba zangu, si una simu ongea na dada yako. Kaambia sawa, hata mimi nataka niongee naye, naumwa sana. Basi akanipa zile namba. Ile siku ya mwaka mpya dada akapiga. Asubuhi nikaongea naye, akanambia naomba uje nyumbani haraka. Nikamwambia dada yenyewe niko kitandani. Siwezi hata kutembea. Vipimo nimepima ugonjwa hauonekani. Shemeji akasema fanya haraka njoo nyumbani tukupeleke hospitali usije ukafia huko. Kuamka siwezi sasa. Miguu yote haitembei. Basi mwaka mpya ulipopita nikasema ngoja niende hospitali ya plan ile ya Buguruni. Nikaenda mkaambia nipimeni vipimo vyote. Wakanipima pale wakanambia virusi vya ukimwi huna. Malaria huna wala UTI, ila wewe utakuwa una matatizo kwenye zoo. Kweli Jumanne nikaenda kakuta majibu yametoka tayari. Kanambia nenda kule kwenye container, ndo nikaenda pale nikaanza dawa, wakanambia wewe umeambukizwa TB ya mifupa ndo imeonekana. Ndio ilikuwa inakusumbua TB ya mifupa, uwaga inajificha sana. Kaambia ile nesi mimi kuanzia mwezi wa 8 niko kitandani, ugonjwa siuone, ndo nimekuja kuonea hapa. Hata hivyo nilikuwa naomba Mungu niuone ugonjwa, maana nilikuwa naumwa kitu ambacho sikijui, ili mnianzishie dawa. Ndo akanipa dawa pale pale nikaanza kumeza. Sasa nilipokunywa zile dawa ile siku ya Jumanne ile, maana silikuwa sitembei. Nikaona miguu imeachia, viungo vyote vimeshaachia. Kwa sasa nafanya mazoezi jioni ile. Nikasema ile Jumamosi ile nikataka nije huko. Yule mwanaume anaoishi naye akaninyang'anya zile dawa. Leta hizo dawa. Napanda gari akanivuta, akachukua dawa, akachukua kadi. Ndugu zake wakasema sasa shemeji inakuaje? Wewe nenda kesho uje plani wakupe dawa za Jumatatu. Maana zilikuwa zinaishia Jumapili. Nikamwambia hata mimi nimefikiria hivyo niende nyumbani kesho niende wakanipe dawa. Mimi wakaita pikipiki pale. Wakaniambia uko tayari kwenda nyumbani kwenu? Nikamwambia mimi niko tayari. Nataka niende nikauguzwe nyumbani, mimi huko hamna huduma yoyote. Kapanda pikipiki nikaja zangu nyumbani Jumapili. Hapo ni muda gani tangu uondoke sasa? Miaka miwili. Ulikuwa hata ukumbuki watoto wako? Yaani nilikuwa nimekutana na watu wengine wakiniambia watoto kwanza na wakimbia. Naambia acha nini na mimi. Yaani sikujua hata nilitupua kitu gani. Baadaye kabisa ndo nakuja nakumbuka watoto sasa, nawaza watoto wangu sana alia. Nisoni alikuwa na miaka 6. Na mwenzake? Aigidia alikuwa na miaka 4.5. Kwa baada ya kurudi kaulizia watoto wangu wako wapi? Dada aliniambia. Aliniambia wamekuja, kuna watu wamekuja hapa hivi na hivi wa msaada, na wale watu waliokuwachukua pia walikuja. Huyo anoka na Egidia alikuja, mwingine akaja usiku. Kwa hiyo akaniambia Johnson yuko sehemu fulani, Egidia yuko sehemu fulani. Kwa ukipata nguvu tutakupeleka ukaangalia watoto wako. Acha kae huko huko. Lakini unaendeleaje naye? Sasa hivi. Yaani kama jana
asubuhi, kuanzia asubuhi niliamka nikawa natapika nilipomeza zile dawa. Yaani kufika kule nilivyoelezwa akaniambia unaweza ukavimba ama ukatapika sana. Kutokana na dawa. Kutokana na zile dawa. Kwa baada ya kurudi sasa hivi hapa ndio unakuwa na hamu ile ya watoto wako, lakini ulikuwa kule yani nilikuwa hata kuwasikia. Utai. Tena kuna siku nilikuwa Mnazi Mmoja nilikutana na wadada wa hapa hapo nyuma wanakaa hapo. Twende tukulipia hadi nauli. Tena nikawaacha kabisa, nikaingia hoteli moja hivi nikaenda kunywa chai hapo. Natamani kuwaona niwasalimie. Alikuwa anasoma Johnson wakati unaondoka, alikuwa ameshaanza shule, ushampeleka shule? Alikuwa bado. Alikuwa anasoma. Sasa hivi muuliza mambo yuko la soma na mbele yuko la pili. Na mwenzake? Yeye yuko chekechea. Lakini hata vile vile mgonjwa mwenyewe nafikiri umemsikia hapo namna ambavyo anaelezea. Kaenda huko akakutana na cha kukutana nacho, kafungasha virago huyo, karudi nyumbani kwao. Kufika na kutana na ndugu zake anaanza kulia. Unalia nini? Na wewe umejifanya kwamba wewe ndio wewe, mapenzi unayajua sana na nini, haya kitu gani? Karudi hapo, kwa hiyo yuko nyumbani kwao. Mimi nimesema pale getini nalia naye analia. Mkaanza kulia wote. Shemu naye analia mlangoni. Walikuangaikia sana. Tafuta kwa hivyo. Aliponiona hivi alishtuka, amekaa hapa kwenye stuli. Ni wewe umekuwa hivyo? Uliondoka kwa mzuri mwenyewe na mwili wako. Ana shape huyu. Ana body nzuri. Yaani mimi nasema hivi, akina mama wawe makini. Sasa yaani muwe makini na watoto wenu. Mimi Mungu alinijalia nikapata mtoto mmoja. Yaani mtoto wangu kama jicho langu. Hichi nilichokiona leo pia sijakipenda. Hapa wakati tunakuja nilichokiona kwa kweli sijakipenda. Na unajitahidi kuongea nao kama hivyo wananchi wako. Mimi napenda sana watoto yani. Napenda sana watoto. Yaani pale leo imeniuma. Natamani hata nimchukue niondoke naye. Mimi kama mimi siwezi kumlaumu. Kutokana vipi? Yule kachukuliwa kipindi alikuwa kashalewa. Sio kwenye akili yake. Angekuwa kwenye akili yake asingekubali kwenda. Mwenye mjumbe anajua anawapenda watoto wake na anawasamini watoto wake. Sema yule kachukuliwa kipindi alipofanyaje? Kashalewa. Kwa uwezi kumlaumu. Na tatizo lishatokea. Tuangalie aja kwa sababu ni binadamu. Na binadamu, kila binadamu anakosea. Utamlaumu afu mwisho wa siku inakuwa nothing. Na mimi siku ile nilipokuwa na hasira ningemkuta mama Igidigia mzuri, ningemchukua ningempeleka polisi. Alabisi nilikuwa nayo ya mlaati. Yaani nilitaka nije nimchukue nimpeleke polisi. Lakini sasa nilipomuona vile hadi huruma ikanijia tena. Alivyorudi nitakwambia polisi. Ningepeleka polisi mimi huyu mwenyewe huyu hapa. Ningemkuta mzima ningepeleka polisi. Hapa anakuita. Lakini sasa ukamkuta yuko hoi. Ukamkuta yuko hoi. Nikamkuta taabani. Si afadhali ya leo. Nikamwonea huruma tu. Na hiyo ndio watu mjifunze jamani, watu mjifunze. Wakati mwingine sawa mapenzi yanakuwa yananoga na wenyewe wanakuambia mapenzi yana nguvu kuliko breakdown, lakini kifika kipindi lazima ukumbuke nyumbani, ukumbuke watoto. Sio tena umepata mpenzi na umepata ndo nyumbani unakupa kisogo moja kwa moja. Unaenda kukutana na mwanaume unakutana naye ukubwani, hujui tabia zake, hujui hulka zake. Unaenda huko kukufanyia, unataka kurudi nyumbani, unaona aibu, unataka kurudi nyumbani, unashindwa hata kupiga simu. Maana nyumbani umekimbia, umeacha ndugu, si ajabu mwingine wanaacha mama, wanaacha wazazi kabisa hawawajali. Wanaenda huko kwa mwanaume. Wengine wanaacha kama hivyo watoto wao ambao ukikuja kuwafaa baadaye anakimbilia kwa mwanaume ambaye mwanaume mtu akupita tu. Wakati wote na saa yote akipata mwingine anayemwona mzuri zaidi yako anakukimbia na anaenda kuanzisha naye maisha mengine. Kwa jamani watu tujifunze. Watu wengine wanakuwa sijui nisemeje, sielewi kama mapenzi yanawachanganya sana kiasi hicho ama vipi, lakini wapo watu ambao wakienda hawarudi nyuma kwa sababu ya mapenzi. Wapo, hilo walichukua kama somo kupitia kwa huyu dada. Na mimi mpaka nikasema huyu dada asingeumwa sijui kama angerudi. Kama asingepatwa na maradhi asingerudi kabisa. Inawezekana Mwenyezi Mungu amepitisha hili la maradhi ili aweze kurudi nyumbani kwao na kuweza kufuatilia watoto wake. Kwa hiyo kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu, lakini pia usiache kusubscribe.